Shukrani ni kutambua uthamani wa chochote ambacho unakifahamu, yaani chochote kinachopita kwenye akili yako, kiwe chema kiwe kibaya, unaamini kwamba ni Mungu amehusika, na amehusika sio kwa bahati mbaya. Ukitaka kuona Mungu, roho ya ibada inakaa ndani yako, ile shauku ya Mungu haitoki uko ndani. Hakikisha na moyo wa shukrani. Yaani ukisha kuwa na moyo wa shukrani ndani, tena Biblia inatumia lugha inasema hivi, maana ndio mapenzi ya nani? Yaani kama una moyo wa kumshukuru Mungu, basi shauku ya kiungu haitaisha ndani yako. Kwa mapenzi ya Mungu yapo kwenye shukrani. Kwa namna unavyoshukuru ndivyo ambavyo unatafakariwa namna ya kufanyiwa zaidi. Hakuna kitu kizuri kama kukaa na mtu mwenye kinywa cha nini? Kila muda anakusifia, kila muda anakutia moyo, kila muda anakupongeza. Umependeza,